people, it's your boy Melody. As behind the camera ni Imakaimu ima muziki. Leo ameamua kuwa video director. So leo kwa hii event ya MYS Making Star Project, isn't it? Yes. So nimepatana na legend. Sijui kama kuna haja yote ya mimi kukutambulisha bro. Swambie wewe ni nani? Mimi naitwa Nati Mwalimu. Nati Mwalimu Kenjai Stars. Kutoka Kenjai Tigania West huko. Pande yangu inaitwa Ile imetoa my album ya kwanza ilikuwa inaitwa Wameru Tuko Sawa. Ile ngoma ni Meru Anthem. Wow, congratulations for that. Kumeka na anthem si kitu cha kawaida, si ndio? Eh. How was it? How was the feeling? As in ulikuta kila mtu anaimba nyimbo yake. Manze? So ile kulikuwa kulikuwa sio kama wakati huu. Wakati ulikuwa wakati mgumu sana. Sasa mimi nilisikia niko na talent. Siku moja nikaambia babangu. Tukiwa kwa gari nikamwambia, ndanti nataka kuimba kama hao. Kaniambia ukiimba hao watu wanaguanga sijui nini. Sio kama wewe ni mwana ni mwanaume utapata bibi. Kwa mwanamke utakaa hivyo utakuwa na familia. Kitu kama hiyo, lakini sasa nilikuwa na talent. Nikaona yani ukiwa na talent ni kama umegonjeka kikozi. Lazima utakoma. Ndio. Mimi nikaenda mahali kunaitwa Samburu. Nikaanjiriwa huko ili nipate pesa ya studio. Nikakuja studio, nikaambia rafiki yangu mwingine. Nikamwambia nataka tuende tukatafute studio Nairobi. Tulekondi wina sawa niko na pesa. Akatoka vile kijana natoka tokeanga huko maketi ya kwetu. Akakuja akaniambia Wameru hawawezi imba. Haukatisha tamaa. Na kaniambia hiyo pesa tufungue nayo kazi ingine kama nduka sivi nini. Hapo ndio ngoma ilitoka. Sisi Wameru Tuko Sawa na sisi Wameru tunajua kuimba. Sasa wow. Ngoma ilitoka hapo. Sikuwa nimeipanga. Nilikuwa na albamu ya song sita na ilikuwa matano. Hivyo ya sita ilitoka hapo. Wow. I like the story. So unajua kwanza, first of all, hawajui kwa nini uko hapa. Tumetaja project na hawajui kwa nini uko hapa. What are you doing? Nikiwa hapa ni conjunction. Ndio tulikuwa foundations. So tumekuja leo tuko hapa kuongea na watoto pale tulichukua. Ili sasa I think serikali itapanga vile tutaenda. So sasa ndio wale tulichagua ndio hawa kwa hapa. Ndio tumekuja leo kuongea na 1 2 3. Na hii MYS hata kama ni siasa, hata kama ni mwanasiasa akifanya kitu mzuri, watu wasemange msiweke kila kitu siasa, hata kama mnashindana naye. So tulikuwa na gavana ule alipitia wa kwanza ya kufanya kitu kama hii. Sisi tulikuwa tunatafuta pesa, tunaenda huko kulima shamba za wenyewe tupate pesa ya studio. Lakini ya watoto wanaambiwa shindaneni hapa, mjiandikishe, mshindane hapa, mpate studio na mpate pesa ya kurekodiwa nyimbo zenu kwa studio na mpate pesa. Hiyo ni favor kubwa sana. So I think, why do you think you deserve to be a judge? Yeah, sababu kama ndio maana nimekuambia, hata kama ni siasa ukifanya vizuri leo, tuseme umefanya vizuri, hata kama unaifanyikiwa kwa siasa ni sawa, sababu kuna mwenye alikuwa kwa siasa na hakufanya. Kwa hivyo kitu ni kitu poa na itatuongezea wasanii. So wale walinjitokeza kama mimi ni wengi wameshinda, lakini wakichukuliwa kwa vijiji watatoka. Sasa hiyo Meru, hata mimi nafurahi, mimi naimba music ya Benga. Naimba Benga music. Benga music Meru. Hata nikienda mahali, hata nikiwa mimi ndio naimba, siwezi imba Meru yote. True. Lakini nikienda hata mahali nisikie wimbo unacheza kwa club, unacheza wimbo wa mtu mwingine, Meru na pride, naona tuko sawa. Sasa nasema hii kitu ni ya maana sana, sababu tukiangalia kama leo hata hapa Meru kwetu, Mungu anatusaidia hivi. So unaomba hata government hiyo siku ingine inaweza fanya mambo ya ma presenters, ma journalist kama nyinyi. Sasa inakuwa kama tukiangalia kama Tanzania, unaona kuna watu wengi. Ungeona YouTube,
inalipa Tanzania kuliko Kenya. Sawa, wako na mambo mengi. Kama sasa hivi unaongea na msanii. Sengine unafuata msanii mpaka unafuata maisha yake. Hiyo sasa ndio industry inakuanga imekuwa. Entertainment inakuwa iko sawa. Mi kama wewe useme uko na ndoto. Ndoto yangu TV. Ndoto yangu TV siku hiyo nyingine tunataka iwe itoke kwa online. Kuja kwa TV. Amen. Entertainment TV inakuanga. Siku ile unanionji hapa nakuja kwa TV yako unanionji na mambo inakuwa sawa sawa. Ile kitu ingine naye naweza sema ni wasanii wetu. Hawa wasanii wamekuja leo, hawa tumechagua. Promote kimeo. Sababu nikuambie kitu moja, kuna wasanii wanatokea mtu anaenda anaimba ngoma za Kiswahili, lakini Kiswahili hapa Meru hautauza vile. Sababu kuna ile inaitwa colonialize. Hapa Meru tulijua ngoma za Kikuyu kwanza. Na ni za lugha yao na ni Mbenga. Lakini lugha yao. Lakini naambia hata hao vijana wanakuja sasa hivi lazima muimbe Mbenga ile nati anaimba. Naweza imba hata kama ni hip hop lakini wa rap kimeo. Naweza imba kama sijui ni gani bongo lakini hiyo kimeo. Wauze culture kifupi. Wauze culture na hii culture itawapea pesa. Wow, I like that. Nataka nikuulize swali moja la uchokozi. Sijui kama ni uchokozi ama ni utata. Unamjua Kifo Tanashati, si ndio? Namjua. Inasemekana kwamba ni moja katika watu wanaua industry kwa sababu anapeleka muziki vitu vile ambavyo haijazoeleka upande wa nyinyi kwa Benga. Kitu ya kwanza, Kifo mwenyewe wakati alikuja Meru, mimi nilimkaribisha hapa Meru. Anajua. Lakini akaguja kwa industry na akaona vile ilikuwa kwanza akachukua vijana. Akaanza na mpaka ambao tuani yangu nikamwambia Kaifa. Kwanza yeye alinipigia simu akaniuliza nati nataka tuonane tukaonana, akaniuliza tufanye nini, nataka niwe na nikiwa manager niwe na manage wasanii wote. Kategori zote. Nikamwambia sasa umeanza kujua sababu kwa kama manager ama event organizer unafaa ukipigiwa simu uambiwe leta nati mwalimu unakuwa uko naye. So at the end of the day hata unataka pesa. True. Business. Na watu wale yani example kama wakati Diamond alikuwa hapa Meru. Mimi yule mwenye alilipa Diamond pesa akuje Meru tulikuwa naye na mimi nikaita Kaifa. Nikaambia Kaifa huyu anataka line hii na hii. Wako organize mpaka ikaenda vile. Lakini pale uliona Diamond alikuja Meru. Lakini kuna wasanii wetu hawakuchukuliwa. Kwa nini? Sababu wanajaribu kuiga kama Diamond. Lakini wale hilo event organizer alipanga akasema naleta Diamond na wasanii wengine akina Jua Kali sijui akina nani akina Nameless. Lakini akafika Meru akauliza na Meru utafanya aje? Acha nichukue na timu alio. Akatuimbia wa Meru tuko sawa. Tuimbie ile ngoma nyingine ya Kimeru. Hivyo. Sasa wale wengine wanauliza mbona hawa wasanii wanaimba Kimeru? Utawaona wana drive, wana fuel. Unajua hata unaweza pewa gari wangu fuel na uwezi fuel. Nikushinde. Sasa nawaambia hizi nyimbo mnaimba mnalipa studio. Hauimbi ngoma ya kukuja kuweka kwa nyumba. Ili ngoma huu unaisikiza peke yako. Kama producer analipisha pesa. Si hata wewe uimbe ngoma nzuri. Uangalie na vile market iko. Market saa hii inauza Kimeru. Na nikuambie kwa industry ya Meru ndio sasa iko pure sababu haina mambo mengi. Ukambani wameshajua kila kitu, Kikuyu ni kila kitu, wasanii ni wengi, event organizer ni wengi. Lakini hapa Meru yani ni kama vile unaitanga kitu kizuri. Wale watu wanatangulia wanakula kwanza. Tuseme kama example wakati maski ilitoka wakati ya corona ilikuwa inauzwa 100. Sasa inauzwa shilingi 5. Lakini wale waliuza 100 walikula. Kweli. Unaona? Sasa hizo kama tuseme Ukambani, Kikuyu, Jaluo ni kama hiyo imeshuka sababu ni wengi. Kweli. Lakini hapa sio wengi. Naona. Na wasanii wetu niwaambie kitu moja. Hakuna siku promoter hata mmoja anaweka pesa yake alete entertainment Meru kinorua ama wapi. Aseme anataka kuja na msanii hata kama sio ndio ambaye ni mwingine ama Nameless ama nani. Bado atakuja afike aseme tumeenda Meru. True. Nataka wasanii wa Meru nao. Na wewe unaimba kama Nameless. Ndio unauza hapa. Sikatai.
imba vile Nameless anaweza kuwa ndio mondelo wako. Lakini imba vile anaimba, lakini imba Kimeru. Promote Kimeru. Okay. Ma presenter wetu nao promote Kimeru. Mandinje promote Kimeru. Sababu mimi tuseme ukweli. Na hii nasema hii kama Nati sasa. Sio ndoto yangu inasema kama Nati lakini itawasaidia na kuna wenye. Watasikia vibaya. Mimi nene nikute sample nikute Dinje. Niambie ah niaje msanii uko poa nini. Niaje. Unaweza hata kunywa kasonda leo naweza kunywa sawa hata mimi naweza mungulia na yeye aninunulie. Lakini kama msanii mimi ndio nafaa. Mwambie hata kunywa kasonda wewe nilisikia una promote nyimbo yangu hata kama hajaniambia. Kweli. Lakini mimi naweza enda mahali. Nikae kama Nati sikuje kuperform hapo. Nisikie huyo Dinje ameweka ngoma saa. Sawa geni sote. Ngoma 20. Hajaweka hata ya Kimeru mmoja. Nianje nianje ataniambia kuna kitu ana promote. Hakuna. Kwa hivyo Dinje tu promote. Na ujue Dinje hata ukipromote msanii wa Kimeru hakuna siku atakujia kasi yako ya Dinje. Presenter hakuna siku mimi nitakuja nikuwe presenter. Naona? Journalist hakuna siku nitakuja nikuwe journalist. Hii industry iko na pesa. Tukuleni hizi pesa ni mingi. Lakini tusikulie na kila mtu na njia yake. Kweli. Lakini ile siku utakuta msanii anakuambia mimi ni msanii, chukua picha, nikachukua video, mimi ni producer, event organizer, ajua kwa wapi. I think tumezungumza mengi, nasikia kuna mambo huko nyuma hayaendi sawa. So thanks for your time. I think tutakutafuta tena tupige stories zaidi kuhusu entertainment yetu. Asante, nimeshukuru Ndoto Yetu TV. Na kila mtu awe anaenda YouTube anaangalia kila mahali unaangalia Ndoto Yetu. Tunataka ikue itoke online. Iende ikae kama zile zingine tunasikianga. Na wakikuulisha waambie ni Nati Mwalimu. Asante sana. Tuko sawa. Aya, shukrani sana. That was Nati Mwalimu and I'm your host Melody Ass. Behind the camera ni Ima Muziki, Ima Kaim.